Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Vyama vingi vitashiriki katika uchaguzi. Nawasihi sana msiache kutukumbusha sisi wanasiasa. Sisi wanasiasa wote pamoja na mimi, tukija kuwa kwenye kipaza sauti, wakati mwingine tunajisahau. Ukishaenda kukaa unasema Mungu wangu, ni mimi nimesema lile. Lakini wakati mwingine yale tunayoyasema yanakuwa mbegu ya uharibifu kwenye taifa. Wakati mwingine unasema jambo ambalo unashindwa kurudi kusema sikusema. Na imetokea nchi na nchi zimeingia kwenye vita, familia na familia zimeingia kwenye vita, ukoo na ukoo umeingia kwenye vita kwa jambo ambalo msemaji hakukusudia, aliteleza tu kwenye ulimi. Na ndio maana lazima tufike mahali ambapo tunaweza kuwaambia wanasiasa wetu wa CCM na vyama vingine kwamba ikitokea umeteleza kwa bahati mbaya, umesema neno ambalo unafikiri litaleta mbegu mbaya katika taifa, usione aibu kusema jamani, samahani, hapa nilikosea. Lakini pia kwa ndugu zangu wa Tanzania, ni waombe sana, mtu yoyote akitoka akasema mbele ya umma kwamba naomba radhi, hapa niliteleza, hapa nilikosea, tusimuone ni mdhaifu. Hii ndio aina ya watu tunaowataka katika taifa hili. Watu ambao haoni tabu kujitoa yeye, kudhalilika ili taifa lipone, kujishusha ili taifa lifanye nini? Lipone. Kwa hiyo nawasihi msiache kutuombea, msiache kuwaombea wanasiasa wote, na katika maombi msibague, tuombeeni wote, wa vyama vyote tuombeeni. Mwambieni Mungu, Baba Mungu wa mbinguni, tunakuomba hawa wanasiasa wetu wa nchi hii, wa CCM na vyama vingine, ni binadamu, wana mapungufu makubwa kama binadamu wengine. Tunaomba uwapunguzie mapungufu yao, wape moyo wa kulitumikia taifa letu, wafanye wajue kwamba wao ni watumishi wetu, wafanye wajue kwamba wana wajibu wa kututumikia kwa upendo na kwa uaminifu, na wajue wana wajibu wa kuliunganisha taifa letu. Sisi wananchi kulinda amani ya nchi yetu, kwa sababu amani inapatikana kwa shida sana, na tukipoteza hatutaipata. Katika hali ya kawaida